Vitendo vya rushwa kujitokeza mara kwa mara, hii inatia aibu sana. Barabarani, askari polisi anasimamisha gari, kondakta anatoka kwenye basi, anateremka, anakwenda, anakabidhiwa kitu kinachohusika mkononi, yule kondakta anafika, gari inaondoka. Ni kamanda gani ameingia barabarani kufuatilia haya mambo? Nani amechukua hatua dhidi ya hao wanafanya mambo ya hovyo? Na hayo wanayofanya watu wanaona. Kondakta umesimamisha gari, kwa nini usiende kwa gari? Kwa nini usizungumze na abiria kwenye gari? Anatoka kondakta, anakimbia, anakuja kwako, mnamalizana, alafu ulisimamisha gari kwa ajili ya nini? Na nikamwambia hapa lazima wish vita. Lazima tu wakali sana kwenye hili.